Hai, kara hiyo kitu. Unajua hatuwezi pigiwa kelele na gari kutoka Kajiado? Na tupigiwe na kengele ya ng'ombe. Haiye. Hoi. Haiye. Hoi. Anajua watu wamekuwa kiulisa mimi. Ole Mayan, kwa nini Masai pamoja na Haria alikuja pamoja? Waambia haiye. Sisi wote ni wafugaji. Anafuga mbusi. Anafuga ng'ombe. Anafuga gamia, na bado anafuga kondoo. Ngoja, ngoja. Na unajua? Unajua hao kondoo ni akina nani hao? Kondoo ni wafasi. Na wafasi ni kina nani haiye? Hai. Awa fuwasi ni kondoo, patia wa fuwasi uondo sasa. Sasa mi akina story, ole masanda na ole mayan. Sama Mokhtar. Sasa mi alikuwa mi anasikiliza jelasi na mahakideu. Hai. Jelasi na mahakideu. Hai. Alikuwa na interview kijana mrefu kutoka Churchill. Hai. Ikijana anaitwa nani? Hai. Ikijana anaitwa Jasper. Oh, anasema hii kijana mrefu. Hii kijana mulingoti. Haiye. Alafu alikuwa na interview kijana mgini. Hai. Anaitwa Steve Sipabai. Hai. Sasa jelasi na mahakideu. Hai. Alikuwa anasema hivi. Alright, alright, ni kwenye studio zetu kila siku na kila wakati ni kutulekiwa ni siku ya concert furahi day. Leo tuko na wasanii ndani ya nyumba. Wewe, tuko na msanii, tuko na msanii. Nimesema, tuko na Jasper Murume, na tuko na Steve Simpaba. Alright, Jasper, shalimi ya watu. Mini gozaan. Okay. And I'm very fantastic. Okay. Je. Oh. Je. Sama. Wewe, nakwambia mimi nilita Steve Simpaboy. Steve Simpaboy? Yeah. Salimia watu. Kumefazo anguete. Huindo Steve Simpaboy. Ikiwe mulimau, ndo manake. Nilikuambia mimi nimeita msanii Steve Simpaboy. Na ujue hapa kila siku kila wakati siku ya furahi day. Kabisa. Watu wananiuliza pale kwenye mitandao ya kijamii kati ya msanii Jasper na Steve Simpaboy. Mimi nasimama na Jasper. Mimi nasimama na Steve Simpaboy. Nasimama na Steve Simpaboy maybe. Jasper. Je. Tupe mistari. Chapa mistari. Unaona? Daribu is a vibes. Nikisema kas mani by the room yo, unasema yo, sawa? Kas mani by the room yo. Kas mani by the room yo. Je, I'm the ONG, kwa simu niko na fonji, kapepe na songa na bigiji, masura kata, mini bi ONG. Kas mani by the room yo. Fantastic. Bakideo umesikia. Sikia. Mzee Jalas, nisikiza vizuri. Umesikia Jasper, mistari ya Jasper iwezi ikashinda Steve Simpaboy. Imeweza. Steve Simpaboy. Yeah. Usiniangushe tafadhali. Sisi kuangushe. Tuende kazi. Yeah. Kumefazo anguete. Alright. Hivi nikume inaenda. Mapenzi ya pesa ni kara. Alright. Ra. Mapenzi ya pesa ni bala. Alright. La. Mimi Steve Simpaboy ni mekaribi ya mrembo ni kitoka kumshika akaniambia kudaribu kufuguza akaniambia nikitaka kuenda akaniambia hey Simpaboy mimi nakupenda tena nakuzimbia ndo manake. Nilikuambia wewe. Nilikuambia. Umesikia? Venye amesema. Ametaja mambo ya mapenzi. Na unajua kuna watu ambao wako na mapenzi, issues za mapenzi hapa. Wewe Steve Simpaboy. Yeah. Una maoni gani kuhusu hao watu ambao wako na mapenzi ya moto moto? Mapenzi moto moto. Kule ambao kuna mapenzi moto moto? All right. Wewe kina maji baridi. Wewe kina maji baridi. Wewe kina maji baridi. All right. Kwanza unajua wacha niongelee na Steve. Unajua Steve hapo na mchumba? Ameoa. Steve umeoa? Labda tumuulize. Umeoa? Haiye. Oi. Haiye. Oi. Sasa mimi alikuwa na goja kusikia kama Steve Simpaboy kama ameoa. Betri yangu ikaisha haiye. Oi, unachoma sana. Haiye. Oi. Stoa nane. Shukrani. This is right.